hata mtu akinunua gari hapa inaenda mwezi moja inaharibika. Yes. Barabara ni kama shamba. Barabara ni kama mtoni. Tumekuwa na uchungu sana kwa sababu ya barabara hii. Ngano hutoka hapa. Mahindi hutoka hapa. Maharagwe hutoka hapa. Na kusema kweli bei ni mbaya. Kwa sababu hata wenye kuja kununua wanatufinya. Wanatufinya kwa sababu ya barabara. Tumeumia kwa hii barabara jamini. Hata saa hii mtu akigonjeka haiwezi fika nao. Tunabeba watu na mashuka.